Hello jamani mpenda kuongeza madau hii huyu na muhusu. Kama unakuwa walevi ambao mnapenda kuacha wanawake yani amlee watoto. Hivi una matatizo gani? Mpaka watoto mnamhudumii, unathamini pombe, watoto wangu. Yaani wanaacha au bani kwa lazima mtu akanunue pombe kwa kuhudumia familia yake. Una uhakika? Ndio. Sikiliza cha msingi na cha sekondari. Kwanza Mungu ni mwanamume na Mungu ni baba. Ndio maana hata sisi ni mfano wake. Wanawake wanapenda kuongeongea sana. Kama yeye alisema kwamba mimi na yeye ni kitu kimoja na mwili mmoja, tugawane majukumu. Walianza na Beijing wakatulia chini wakashindwa kusimamia yale waliokuwa wameyataka. Wanaume bado sisi ni wanaume ambao tunasimamia familia. Sasa tunafanya kitu kimoja. Kama yeye anasema kwamba sisi tunashindwa kusimamia familia zetu, tunafanya kitu kimoja. Wana tabia moja. Mkigombana nao tu kidogo tu wake zetu wana tabia, "Oh, nenda kwa mama yangu, sijagombana naye." Tunaanza kugawana. Yeye aende kwa mama yake na mimi nitaenda kwa mama yangu na watoto wangu wataenda kwa mama yao. Kwa shabani, maizani.